miongoni mwa mambo ambayo Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi aliyazungumza, na ni katika mambo ya msingi sana alihusia Mtume, akazungumza jambo la almusawatu baina nnas, usawa kati ya watu. Hakuna kubaguana watu kwa sababu ya rangi zao, kwa sababu ya pahala walipozaliwa, kwa sababu ya kabila zao, au kwa mambo mengine mbalimbali. Katika hija ya Mtume aliwacha mafunzo hayo, akazungumza katika hija yake Mtume, ala tambueni yenye watu, inna abakum wahidun, hakika baba yenu nyinyi nyote ni mmoja tu, naye ni Adam. La fadla li'arabiyyin ala ajamiyyin, hakuna ubora kwa Maarabu juu ya asiyekuwa Maarabu, wala li'ajamiyyin ala arabiyyin, wala hakuna ubora kwa asiyekuwa Maarabu juu ya Maarabu. Na haya ndiyo maradhi ambayo umma huu unaugua mpaka leo. Unabaguana kwa sababu ya sehemu walizozaliwa. Sisi wa kaskazini na nyinyi ni wa kusini, wale ni wa Pemba na hawa ni wa Unguja, wale ni wa bara na hawa huku ni watu wa visiwani. Wakajisahau kwamba wao ni Waislamu, na Mtume wao aliyatokomeza mambo haya katika hija yake. Hakuna ubora juu ya Maarabu, asimdharau Maarabu asiyekuwa Maarabu, wala hakuna ubora kwa asiyekuwa Maarabu juu ya asiyekuwa Maarabu. Wallahi, angalie mambo haya leo mpaka katika ndoa. Nenda ukajaribu kuposa katika nyumba ya wale waliojaliwa urangi, halafu wewe ikawa rangi yako ni nyeusi. Kama utakubaliwa, basi ni kwa sababu ya mali uliokuwa nayo, sio kwa kigezo alichokiweka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni takwa. Katika kuyaeleza haya Mtume akasema hakuna ubora wala al-ahmar ala al-aswad, hakuna ubora kwa mwekundu juu ya mweusi, illa bitaqwa, isipokuwa ubora wao ni kwa sababu ya takwa. Lakini bado pamoja na kwamba Mtume katibu donda hili, katibu maradhi haya, bado umma huu unaugua na maradhi haya mpaka leo hii ya kubaguana kwa sababu ya rangi, kwa sababu ya pahala alipotokea mtu, alipozaliwa. Yeye ni mdonge, kwa hiyo wenziwe ni wadonge wenzie, wanaostahiki ni wadonge wenzie. Yeye ni mnungwi, kwa hiyo wanaostahiki ni wanungwi wenzie. La, sisi kama Waislamu kipimo chetu tulichowekewa na Mtume wetu na Allahu Jalla wa Ala ni taqwa.